Kumbe wewe mshangazi wa mtaa. Nilipofika mtaa wa vumbi na taa hafifu, niliona tabasamu lakini mgeni uswahilini. Ninapambana na mikasa ya maisha, mapenzi, visasi na ndoto zilizovunjika, vyote vinacheza ndani ya mtaa. Mgeni uswahilini, ninajifunza kuweka siri moyoni, kwa sababu maisha hapa ni hatari kuliko nilivyodhani, lakini bado ninaishi kutafuta kesho yangu. Lakini nini Kendi? Lakini nini? Kendi, nakupenda kama maneno yanavyoweza kubeba. Wewe sio mwanamke wangu tu, wewe ni hadithi ya maisha yangu. Unajua, lakini vazi la mapenzi ulilonivalisha limenizidi kwa ukubwa wa kiuno. Nimeshindwa kulibeba ipasavyo. Naomba nafasi moja, nafasi ya kurekebisha pale nilipokosea. Nafasi ya pili? Tafadhali, hata kama sio nafasi ya pili, basi nafasi ya mwisho. Kevin, hivi unajua ni kitu gani ambacho kinaniumiza zaidi? Unakijua? Sijawahi kukuridhisha hata siku moja. Sijawahi kuwa mwanamke wa mvuto kwako. Sijawahi kuwa mwanamke wa ndoto zako. Sijawahi kuwa mwenye moto wa kufanya mpaka usahau dunia. Kama mwanamke ambaye sijawahi kukuridhisha Kevin, inakuwaje leo nikupe nafasi ya pili? Inakuwaje nikupe nafasi ya pili? Rudi kwa nakupa vile ambavyo mimi sijawahi kukupa. Kendi, nimesema rudi. I'm sorry. Hida, shoga yangu, kuna kitu kinanitatiza sana. Wewe nawe. Haya, kitu gani tena? Yule mlembo wenu anaujua usiku zaidi ya vile unavyodhani. Huyo aishi kwa ratiba, anaishi kwa fursa. Kila dakika, kila shadow ni mchezo, kila sauti ni fursa. Hawa wanaishi kwa sheria zao, sina mimi. Mimi ni miongoni mwa makimbizi wa mchezo huu. Je, nitachaguliwa ama nitachukuliwa kama kigezo tu? 3. Usikose kusoma story. Kila shadow ina hadithi yake. Kila sauti ina njia ya kujieleza. Na umechaguliwa kuwa shahidi, si mchezaji. Shogangu, mimi yangu ni hayo. Ila mwambie shoga yako usiku. Nawe naacha umbea, nyoko. Ndio nishakwambia. Kuna wasichana wanaozaliwa kuwa hadithi, na kuna wale wanaoamua kuandika hadithi.
Chuchu ni mmoja wao. Chuchu alikulia mtamba. Mrudi salama. Ila usalama hauko kila kona Chuchu. Kwani nilikuwa vitani? Alafu vita ya kweli haihitaji risasi wala haihitaji mawe. Ni ndoto zinazoumiza ndani. Vita zingine zikiingia kwetu zinazuia msukumo wa ndoto zetu. Unajua Chuchu, kuna vita vinakufanya uwe jasiri. Shujaa siku zote hachagui hatari, na hiyo hatari inamfundisha mtu jinsi ya kushinda ndoto zake. Karibu. Na hatari hiyo hiyo itakupata endapo utaendelea kuvuta hizo sigara zako. Kuna wasichana wanaozaliwa kuwa hadithi, na kuna wale wanaoamua kuandika hadithi yao wenyewe. Chuchu ni mmoja wao. Chuchu alikulia mtaa ambao ndoto huzwa bei rahisi, lakini moyo wake ulikataa kuishi maisha ya kawaida. Oh, wow. Aliona macho ya watu yakijaa. Oh, mambo poa. Nimefurahi sana kukutana na wewe, malkia wa bahati yangu. Unajua nini? Wewe ni mzuri wa macho, wa kunasa bila ulimbo, na mwendo wako ni kama wimbo mzuri unaoweza kusikika, maana hata upepo ukipita unaweza kusimama kusikiliza. Liza. Una maneno mazuri sana. Asante. Unajua nini? Uzuri ni kivuli cha macho yanayetazama, lakini mimi napenda kukaa mbali na macho nisiyoyajua. Na habari nzuri ambayo nataka kukuambia. Kuna ugeni umejaa Uswahilini, na huyo amekuja kwa ajili yako. Hebu acha bwana. Iko hivi my dear. Mgeni anayekuja na jina langu mfukoni anapaswa kwanza kujifunza ukimya wangu, kwa sababu sio kila anayevutiwa anapaswa kusogea. Have a good day. Huyu Chuchu haishi tu chumbani, anaishi kwenye kila pembe ya chumba. Nguo zake, namna anavyochagua, kila mwendo, kila jicho, kila pumzi ni sanaa tosha ya uwepo wake. Yaani hata njia anavyoikalia kiti, namna anavyopiga hatua polepole, inakufanya uone hatima iliyo ndani yake. Na ni jinsi gani unadhani unavyomfanya mtu ajisikie ndani ya hiyo nafasi? Unaposema kila jicho, kila pumzi. Je, huo ni uangalizi ama ni silaha ya kisaikolojia? Zote mbili, na mara nyingi hupenda kujumuika bila hata mtu wote kujua. Kila usemi, kila tabasamu lake, yaani ni chess game ya hatari na yenye mvuto. Inatakiwa uchukue tahadhari. Uwepo wa mvuto haimaanishi mahali pale ni salama.
kuna hatari kubwa mbeleni ya kweli. Wewe usijali uzuri wake, jali mwelekeo wake na fikra. Huo ndio unaote changamoto. Huu sio mwanzo wa mapenzi, ni mwanzo wa mpango, na mtu yeyote aingiaye kwenye hira ya chumba hiki anapaswa kuelewa uwiano kati ya mvuto na hatari. Labda nyinyi ndio mnapaswa kuelewa. Kila mchezo wake, kila onyesho lake la kifahari ni utambulisho tosha wa hatari inayokuja, na yoyote anayeingia bila kujiangalia anaitafutia hasara bila yeye mwenyewe kujua. Yaani nampenda. Sidhani kama nishai kupata mwanamke anajua anachokifanya. Yule sio uzuri tu, yaani anaujua mwili, ni kama msanii anavyoweza kukitumia chombo chake. Anaishi wapi ulisema? Ni ile nyumba ya mabinti wanne pale kona. Lakini ile si nyumba tu, ni kama kambi ya siri. Basi huu sio mwanzo wa mapenzi, ni mwanzo wa mpango. Mapenzi huanza kwa hisia na mipango huanza kwa tamaa, na tamaa huwa haioni mashimo mpaka utapoingia ndani yake. Sasa wewe umeona hatari gani hapo? Yule si demu tu. Unajua ni mtoto mzuri sana. Alafu mimi natamani kuwa na wewe kishenzi yani. Hapo nyesa sikia, siku ya leo sitaki uongee chochote. Alafu sitaki hata kujua jina lako. Tulia hivyo hivyo. Tulia wewe. Oya wewe. Tulia. Nakatisha pande za watu, mtoto mzuri afu unavaa vitu vizuri kama hivi. Binua shingo hiyo wewe, mbona uko na mapepe? Tulia. Kemboa tulia, unatulia. Tulia moja moja. Tulia. Wewe tulia hapo. Tulia. Nitakugonga ujue, nitakuharibia. Sio dakika za mwisho ile lawama kwetu cheo. Umeona sasa kama hivi. Alafu sasa wewe leo lazima mimi unipe utamu. Niangalie. Tulia wewe. Kuna unataubishi. Tulia. Niangalie mimi. Tulia kibiriti ngoma wewe. Kumbe wewe mshangazi wa mtaa. Sikiliza. Umezoea kugusa visivyoguswa. Kwa hiyo mikono yako yenye kutia unajisi. Tulia, nyanyuka wewe wa kiume. Mbona unipiga makofi sasa hapo? Kwa tambo langu unachukua au vipi? Wewe simuoni. Acha tukuonyeshe uuni. Sema ujue madamu unakosea ujue. Oya madam B. Oya. Shika. Vua viatu hivyo, hamna kunengeneka hapa. Wewe simuoni. Acha tukuonyeshe uuni. Sema maisha. Oya. Unamjibu nani? Nisikilize. Ukiona hii sura kama umekutana na kuzimu. Chapu. Tulia wewe, usipengele sisi. Sio wenyewe wauni kama wewe. Kaushie. Tena kipenzi. Baridi tu hapo wenyewe. Afu we chula wewe. Unachukulia poa kwa sababu uko na madamu au vipi? Baridi tutakamatana mtaani. Maisha ya kweli hizi dharau. Yaani mimi napigwa. Poa.
Kendi, kicheko chako kina maumivu kuliko kilio. Unalia nini kinachouma hivyo? Nikuulize kitu Tatu? Yeah. Go ahead. Hivi ni dhambi kuzama kwenye penzi pao ukajisahau? Love is never a crime, my dear. Lakini self-abandonment is a slow suicide of this. Mapenzi yasiokuwa na mipaka hugeuka kuwa utumwa kihisia. That's it. Najiona nimepanda mchongoma na nimefika juu. Tatu, kila nikijaribu kushuka nazidi kuchoma zaidi. Listen up, Kendi. Moyo wa mwanamke ni hazina adhimu. Ukijikabidhi kwa viumbe wanaoitwa mwanaume, ni sawa na kumpa ramani na kuumiza kihisia. Hatusemi kwamba wanaume wote ni wabaya. No. That is not what I mean. So, what I meant then, sio wanaume wote wanatambua kwamba thamani ya kile kitu wanachopewa bure. Sio wote. Mapenzi sio udhaifu, Kendi. Ni nguvu, lakini nguvu isiyokuwa na ulinzi hugeuka kuwa jeraha. Ulimwengu umejaa wanawake wengi sana wanaopenda kwa dhati. Baadhi yao walivunjika na baadhi yao walijifunza. Vilevile baadhi yao walitumia maumivu yao kuwa hekima. Nifanye nini sasa? Nifanye nini? Nichague nini? Na Tatu, chague chuki na Chuchu au nichague kisasi? Nichague nini? Kisasi. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini kisasi? Kwa nini nimechagua kisasi? Kisasi lazima kila mtu awe na maumivu. Kisasi cha hadhi ni wewe kuishi vizuri zaidi ya yule aliyokuumiza alipotarajia. Ni kusimama pale ulipotaka uanguke na kufanikiwa pale ulipotamani uvunjike. And the greatest revenge ni wewe kutokuruhusu mtu anayokuumiza endelee kuishi kichwani mwako bure. That's it. Tatu, wakati mwingine kumsamehe mtu kimya kimya ni namna ya kumfanya ishi na hatia yake peke yake. Nimechagua kisasi sawa,
lakini msisahau kwamba muda mwingine maumivu yanabadilika na kuwa nguvu. Kama tu utakataa kuwa mwathirika milele. Kendi, just move forward and forget like nothing happened before. Drip. Kuna nini hapa? Ni jioni tu ya ukweli ambayo mioyo inazungumza yale midomo imeshindwa kuzungumza mchana. Pole sana kipenzi. Mimi ni mgeni uswahilini, ninapambana na mikasa ya maisha, mapenzi, visasi na ndoto zilizovunjika, vyote vinacheza ndani ya mtaa. Mgeni uswahilini, ninajifunza kuweka siri moyoni, kwa sababu maisha hapa ni hatari kuliko nilivyodhani, lakini bado ninaishi kutafuta kesho yangu.